Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18. Leo tupo katika kupeana elimu zenye maarifa. Kumbukeni tumekuwa tukiongea vitu vingi sana. Lakini niwaeleze, sisi tuna mambo mengi. Na haya yote yanatokana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu amependa sisi tuweze kuyajua. Manake asingependa tusingeyafahamu. Leo tunazungumzia herufi zinazoendana ambazo haziendani na vitu kama hivyo, lakini tunakuja kueleza tuna elimu kubwa sana ambayo inahusu muda saa. Na Mungu anasema kwenye Qur'ani, hakika saa haina shaka ndani yake. Utajua kwa nini Mungu anaongea vitu na akasema hakika hii Qur'ani hakumfundisha mtume mashairi, ni vitu ambavyo vipo kabisa. Utashangaa kwenye masaa kuna namna ambavyo unahitaji kitu kwa mtu, ukienda kwa muda ambao unastahiki kwake, maana yake unampelekea hofu ambayo lazima atoe kile unachokihitaji. Utajua hivi yote ni elimu, na hakuna ushirikina, hakuna uchawi. Ni namna ambavyo elimu inabadilisha maisha. Hakuna vitu vibaya sana kama kubahatisha kwenye maisha. Ni lazima ujue kila unachotaka kukifanya kimetengewa utaratibu, na kila kitu unachokiona kina maana. Kuanzia majina, masaa, kila kitu kina maana. Kwa hiyo utaona ni namna gani haya mambo mtakuja kuyaona hapa YouTube channel yetu, na mtashangaa kama tulivyosema Maajabu 18. Haya ni cheche tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo watu mtakuja kuviona. Lakini si vibaya pia tukiongelea majina ambayo yanafanana. Kwa mfano tuliongelea A kwa A, lakini leo tunakuja B kwa B. B kwa B ni majina ambayo yanaendana. B kwa B ni majina ambayo yanaendana. Lakini changamoto itakuja kwenye mlango wa uzazi. Kwenye mlango wa uzazi kunaweza kukaja changamoto, lakini pia ni watu wanaweza wakapata pressure sana kulingana na mfumo wao wa maisha, na ikawapelekea wao wanawaza vitu vingi sana, na inaweza ikawafanya pia wakahangaika sana katika kutafuta ufumbuzi aidha wa changamoto za watoto, aidha kwa kutokuwapata ama kuwapata na tayari wakawa na matatizo. Kwa hiyo leo tuishie hapo tu. Usisahau kubonyeza hicho kitufe chekundu uwe wa kwanza kupata video zetu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.